The cause kini mefanya hii hesabu wiki mzima na haingi. Wee, hesabu wiki mzima kwani hauna formula? Kwa gani sasa na kuna watu hawajatoa do? Oh, kumbe ni zile do za kuvuka mtaa. Yes, ni hizo do. Deko alafu mimi siwezi kupima. Kama mtu hatoi pesa, haendi. Unaona wewe ni wa kwanza kama kawaida. Hey, ai? Na bwana hujajiandika ama wewe utatufuata nyuma na ngamia? Haina haja nijiandike. Si mimi ndio naandika list. Oh, nilikuwa nadhani unataka kutukona. Wewe class, acha niambia hawa watu wanajifanya wanasoma. Kama mtu hajatoa do, haendi. Utaenda home na Kenya mpya ama miguu. Wewe makanga uko hapo nyume mbutu nyamazie, unapigia madaktari wa kesho makelele. Wewe prefect nini baya na wewe? Siwezi ongea. Na siku hizi unanipimia hewa. So pia wewe unajua unakaanga mtu gia gas. Wewe prefect niachishe wewe. Kwani unataka nipumue nitrogen? Kama carbon dioxide. Wewe niachishe. Kwanza ulileta do. Yeah, kwanza nilikuwa mtu wa tatu kulipa. Oh, ulileta ukiwa watatu. Wewe uendi. Kama mnimbebea ndani ya engine, lakini mimi naenda. Ndio ukaambia prince huyo ndiye babako. Ritwenda mimi na Deko. Bora nifike home hata tukienda na Kenya mpya. Mimi si wabebelezi. Na wewe prefect juu unasema naongea, naongea juu huniuzi hewa. Taniende na ibafungua za gari, mniambie nitoa wapi.